Ni sasa. Siwema. Hivyo ndo ilivyokuwa shemeji. Pole sana shemeji yangu. Mdogo wangu Maele, nilikuwa naishi naye vizuri sana. Nilikuwa nasaidiana na vitu vingi sana. Maele alikuwa kama mshauri wangu. Nilikuwa naishi naye maisha ambayo yananiumiza kwa sasa, ninaishi vipi? Inaniuma sana. Maisha ambayo kwa sasa yatanitesa sana. Sijui nitaishi vipi mimi. Maele, nilikuwa nasaidiana na vitu vingi sana. Tulikuwa tuna mipango mingi sana mimi na yeye, mdogo wangu. Ni kweli Mungu amemchukua. Mungu amempenda, lakini naumia sana. Na hata hivyo, kitu ambacho kinaniuma sikuona hata sura yake ya mwisho. Maana kipindi anaumwa, mama alikuja kumchukua na akaondoka naye. Na mpaka taarifa za msiba zilivyonifikia mimi, nilikuwa mkoani, sikuwa hapa. Nilishindwa kuhudhuria hata mazishi yake kwa sababu nilikuwa nje ya mkoa. Bila kinachoniuma, hata kuona sura ya mwisho ya mdogo wangu siku hiyo. Sikuweza kuona hata sura yake mwisho, mdogo wangu. Hata sura yake mwisho, mdogo wangu. Mungu. Pole sana shemeji yangu. Na vipi kuhusu mwanamke aliyokuwa akiishi naye? Jessica. Simfahamu jina. Ila najua kuna mwanamke alikuwa akiishi naye. Ni kweli mdogo wangu, kuna mwanamke alikuwa anaishi naye. Lakini wakati hali yake iko mbaya, mdogo wangu, mama alivyokuja kumchukua, yule mwanamke sikumuona tena, na mpaka sasa sifahamu hata yuko wapi. Mpaka taarifa za kifo zinamfikia mimi, hata yule mwanamke sikumuona tena. Mpaka hivi ninavyokuambia, sifahamu, sijui wapi alipo. Shemeji, Maele hajafa. Ndio maana nimekuja. Ujio wangu mimi ni kumfuata Maele, niondoke naye. Hapana. Hapana. Maele amekufa. Na taratibu zote za mazishi zimefanyika. Na unajua wazi Maele amekufa na ameshazikwa. Unaniambia Maele yuko hai? Hapana. Mimi siamini hilo. Ila ninachoamini, mdogo wangu amekufa. Ili nikuhakikishie kama Maele yuko hai, nilikuwa naomba niishi hapa kwako. Na vipi, hapa kwangu umefikaje fikaje? Nimeulizia tu njiani. Unaonekana unafahamika sana. Hivyo ina maana familia ya Pashambe wewe ujui?
Yani mpaka unaamua kumruhusu mtoto wako aende akaishi pale. Wejaja, haujui? Eh? Unanikolomea? Unanielekeza au unanifokea? Mimi nakwambia. Sasa jikamatie. Wewe mtoto wa kiume jikamatie. Na unapokuwa unaongea na mimi kitakukuta kitu. Shavurugwa mimi. Nishavurugwa na ya kwangu hapo kwenye kichwa. Mwanangu onekani unajua. Nisikize nikwambie. Mtaa mzima, sehemu yote wanajua kuwa familia ya Pashambe inafuga misukule. Sasa wewe jichanganye. Nakwambiaje wewe jichanganye? Nimekumbuka jaja, nimekumbuka. Unajua nishie kwenda kwa Pashambe. Nikakuta na msukule. Nilipofika nikaliona limekaa hivi. Je, mwanangu jukaje? Nje. Nikaliangalia. Nifangani kalikukaa, nikaliangalia, nikalipiga. Nara buku. Afu nikondoka zangu. Ah, kumbe wanafuga misukule wale. Hiyo sasa ni kwa sijui. Ila kwa vile umeniambia. Sasa hiyo naijua hiyo. Akili kumukichwa. Ukifanya masiara utampoteza mtoto wako au utamkuta msukule. We zombi, haujui kwa mwanangu we. Mwili mzima mimi nimechanjwa chwale. Ukienda huko chwale, ukienda huko chwale, ukienda kunyuma chwale, ukienda hapa chini pwa chale. Hapa mwanangu hazuriki kwa chochote. Umtaweno nitaufunga. Umtaweno nakwambia jaja. Nitaufunga mimi mwanangu, lazima patikane. Mwanangu lazima patikane. We. Wewe unajiamini? Nisikilize kitu cha mwisho na cha muhimu. Fanya ukamtoe mtoto wako kule. La sivyo utamkuta amekufa au amegeuzwa msukule. Hiyo safi hiyo. Wajaja. Hiyo unaniambia hii? Safi hiyo. Nzuri eh? I like it. Hii inasemaje? I like it. Live it. Narabuku. Mimi nipo mjomba. Mimi sijafa. Nipo hai mjomba. Awe. Mmeangu. Kuna nini? Mbona sioni kitu? Nini vipi sasa? Mbona sioni kitu? Jamani. Maeli nimeona pale. Pale Maeli, pale mnakasimama pale anatoka chooni. Acha masiala wewe. Maeli si tumemzika sisi. Aki ya Mungu ni pale kasimama. Pale amesema mjomba mimi nipo anaongea pale. Maeli pale kasimama pale. Mbona mimi simuoni? Umeanza kuwa kaka dadako sasa hivi familia. Yuko wapi Maeli? Yuko kwa masiala kabisa. Aki ya Mungu kwa macho yangu. Pale kuna Maeli kasi. Jamani nyinyi. Simuoni mimi. Nini sasa? Wajua wewe una matatizo sana.
Lakini hata hivyo pia nimefurahi sana kuwa na wewe. Unajua si wema katika hiki kijiji. Tupo wanaume tofauti tofauti. Lakini katika maisha kila mtu ana malengo yake na mtu ambaye yupo naye. Kwa hiyo hata hawa wanaume ambao wanakutongoza tongoza ovyo ovyo wanatamani kuwa na wewe. Hawa ni watu ambao wanatamani tu. Lakini mimi nazungumza kutoka kwenye moyo wangu. Nakupenda sana si wewe. Na ili uliamini hili, nipo tayari kukuoa. Kweli utanioa? Mpenzi wangu, lazima nikuoe kwa sababu nitakapokuoa wewe kwanza nitaipa amani au nitaupa furaha moyo wangu. Katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani ya moyo. Na wewe ndio furaha yangu. Napokuona umetabasamu kama hivi, mimi na enjoy na furahi wewe. Alafu kitu kingine, amini kwamba muda mwingine huwa napenda sana kukaa kimya. Na ili niliamini hilo, lazima nikuoe bibi wangu. Kweli? Vipi, una ugomvi na kakako? Mimi? Haa. Mbona katuangalia vile? Sijui, kwa sababu huyu anatoka shambani. Kwa kuniona mimi hapa isiwe sababu ya kunitolea macho kama alionitolea vile. Mimi sijamuelewa binafsi na mimi sina ugomvi naye. Ndugu yangu yule. Achana. Okay, tuachane nayo kama nilivyokuelekeza. Zumuni la mimi kuwa na wewe ni kitu hiki kimoja. Hebu tujaribu kuwaaminisha watu kama kweli tunapendana. Sawa. Niahidi hilo mtu nisaidie. Wema. Hivyo uko sawa sawa wewe? Eh? Una akili timamu wewe? Hivi unafahamu wazi kama Maile ni mimi ni mdogo wangu. Alafu mimi na wewe tulishaikuwa kwenye mahusiano. Leo hii leo unatoka unakwenda kutembea na mdogo wangu. Hivi unamaanisha nini? Unamaanisha nini mimi kunichanganya na mdogo wangu? Kwa hiyo kama ni ndugu yako, mimi na wewe tushaachana. Kwa nini kuna tatizo gani mimi kuendelea na mahusiano mengine? Tatizo sio wewe kuona mahusiano ni vibaya. Tatizo kutembea na mdogo wangu. Hicho ndo kibaya. Ina maana wewe ufahamu kama Maile mimi ni mdogo wangu? Baka unatoka leo unakwenda kutembea na mdogo wangu. Hivi unataka hapa kijiji tu watu tuangalie vipi? Kwa mimi na yeye tumeshia mwanamke mmoja, si ndio? Kwa hiyo cha ajabu ni kipi hapo? Ah. Kama ni mdogo wangu, kwa hiyo wewe unachukulia yaani simple kabisa, si ndio hivyo? Yaani wewe unachukulia kawaida eh? Kumbe mwanamke ni malaya kiasi hicho? Umeshinda hata kutembea na wanaume wengine hapa kijini mpaka utembee na mdogo wangu? Eh? Ninachojua Maile ananipenda na mimi nampenda, sitegemei kuachana naye. Naomba uachane na mdogo wangu. Kama malaya wako, tafuta wanaume wengine. Hapa kijini wanaume ni wengi sana. Tafuta wanaume wengine na sio mdogo wangu Maile. Sikiliza nikwambie. Sitegemei kuachana naye leo wala kesho. Nampenda, ananipenda, siwezi nikaachana naye.